là, celui-là. Là. Celui-là. Là.
Et de Homo Cabano Tikaujahun, Tikaujana Bukangamina, Manahanguna, Mitsanzalo, and Sanzalo Rani, News from Dabili. Just put in Azamu Hart. So there is. But there are hands to Jinni had this, you want to Jinamo Cabaraka Laika, Zahatu Zahat. Nani kamjua nyofamba ukakwaja poroweza haina mwambio chombeza hatu lade manarama ukamsafu yende mfaume na banu hawa ufaume unu kujadisa leo msafu mune mdua kufanya mtetezo kumbu ya rusi yandabu banya buna mwambio hapo ebegeka usfamba vili hareje nyofamba hadi hareje iba na jalola kajatawa kajatawa Ebenge kari karatono fumisa wanyabuna wabesha marhaba wasamba wabesha marhaba wajimiwa ni Haji Muhoma wajimiwa ni Aliwa Musa wajimiwa ni Ali Mzomba mabwelo alobabo yono sinzerede Ebenge wanyabuna zenuko zino kauzinindia Owazade wanyabuna wakauzinindia nani ondo ome wanyabuna wakauzinindia Je ne sais pas si tu es un homme.
Banu gebanu gebanu tsayo ngayo kusingela utawone baba ulusi baba ulusi ba joy kwezi bangazija deka dafina ka chilungonda banu banu wasili ba hata kambira namtsa Ali Ibrahim a fanya miadi ya hebu ya jahunu hardi haitimizi leo ndio timiza sasa assalamu alaykum wa rahmatullah Ali Ibrahim ngwanjo loze badangulozo lazima ngazi cha watu Ali Ibrahim aba himisha mbentsano ya loze manani zembentsano hizo Garenga was a minister of Kurani. How can Ibrahim have went to Abdullah Shagaman? Our family by now. If we got Ibrahim, we live over country parts and we live over. And there was a mezzan Ramsi Kakara Mahemana. Go come into Marie Rumia Juzi and to Marjo Rumiava. Have a hunger, Lusem and Gazija. Madame Lusem Gazija, Bahashaya. Embed me Mungu is a Mongomeran Nazirat. Panimanga, I am Mumanga Maria is Shirin. Make it. I don't want to be a jury. Is his Randa. The Fungulanga is generally sorry. If I get up high, I am Somalis thing to Muhammad. Kurani Amkanga. Majoma Hadimani. Nyambeni hari mwemba chini. Majoweni Ambwanku. Chuo. Ijimkunza Hadimani. Nyumadzihabamba. Thank you.
ngarongo mjini Singani ujulashe simusha mwana Halima ngarongo Mwenyezi Mungu rimshangirie muda uto wa hale baruka Mungu avenze kwanza Mungu woyi mwana Fatima Muhamadi mjini Shindini woyi mwana Nyarufuanti hapo mwana jingi la Shindini ngarongo Mwenyezi Mungu kamungu avenze asonti pia rimshangirie muda uto wa insha Allah. Mimi upora bibika Maria, mjini shwani ya hambu. Mimi wana Nyarufuanti, narungo Mwenyezi Mungu rujushila ni hanjema. Amplisi, mide umrengezo hazi ya hangu kwa fez. Abo, garjoti mizari kamgwa venzer, kani mwishilano mwema wa hairi. Malina wana na mwishiliano na faminjema. Mwenyezi Mungu ajale bibi harusi, ya kane mdu mahatu woi. Rimjushile midu, haraka babuka Mwenyezi Mungu venzer. Ndohu mjini sujinisha, Allah zara kaza mungu na mtu. Saada mwanashwa bibi harusi la turu urjor jaila kamgwa venzeri mjushile jazinu insha Allah kena mwuru lelo wana wanu njema nruvu kamgwa venzeri mrende mwanyo tandari bas ena mwani mwanga mwanga kule bwana salala mwanga Inshallah.